Soda cha mtazamaji, karibu kwenye shajara. Kama nilivyokuarifu hapo awali, ni kwamba niko na mgeni ndani ya studio. Mgeni wangu, karibu sana. Naam, kwa kifupi tu labda uweze kujitambulisha majina yako kamili. Naitwa Esther Wanjiru Mwangi. Esther, ongea na sauti kidogo. Naitwa Esther Wanjiru Mwangi. Mimi ni mkaaji wa Maroroi. Jua kari. Okay. Esther, leo uko kwenye kitengo cha shajara siku hii ya leo. Lazima uko na simulizi ambayo imeweza kuleta hapa. Labda uanze kutuambia tu maisha yako yalikuwa yakoje mpaka ukajipata mahali umejipata siku hii ya leo. Mimi sana sana jijipata hapa niko na mtoto mmoja. Anaitwa Ani Muhaki. Mtoto nimemsomea sana shida, amesoma akiwa primary ndio ameanza kunisumbua. Ndio akaanza kufuta bangi akiwa primary. Na kabla tujaingia kwa mtoto wako kwanza, ningependa tu kujua background ya maisha yako ilikuwaje. Ulioleka bado kitambo mpate mtoto, ilikuwaje maisha yako na mume wako? Nilioleka mwaka gani? 1992 hapo hivi. Ndio tukata nikakaa kwa miaka 7 tukategana. Nikaanza sasa kukaa kivyangu. Mkitengana na mume ulikuwa umeshapata mtoto? Hapana, sikuwa na mtoto huko, sikupata mtoto huko. Sasa ndio tukategana, nikarudi kwa mama yangu. Kukaa kwa mama yangu. Tukakaa na mama yangu, nikaona sasa hii miaka si stahili kukaa na mama yangu. Nitafute pahali pa kukaa. Tukikutikwa tunakaa upande wa Dhome, kulikuwa na pahali kumejengwa kama kageto hivi. Nikasikia hapo juu wakati sasa pale nimejikuta, nikakuta kuna chifu anapatiana kasi tu sehemu hapo tu rumu. Nikaenda nikapata. Kupata nikajenga. Kujenga kukaa huko. Ndio kukaa ndio nikapata huyo Muhaki. Niko peke yangu, sija sasa sikuoleka tena. Kitu kwanza nilioleka nikakosa mtoto. Sasa kukosa mtoto nikaona sasa nikae kivyangu. Juu sasa hakuna haja kusudi ukioleka na upate watoto. Juu hata mimi msichana wangu si wa kusaa. Ndiku adapt. Si wangu wa tumbo langu. Si wa kusaa. Sasa vile nilimlea sijawahi mwambia si wa kusaa. Sasa watu ndio walianza kumwambia usi mamako. Sasa kwanza ambiwa hapa ndio akaanza kona anipendi, sasa ameanza kunidharau. Kabla tufike kwa mtoto, nieleze tu ilikuwaje mpaka ukamwadapt, ulimpata wapi, ni kitu gani ambacho kilikuvutia wewe ukasema kwamba acha nimlee huyo mtoto? Juu ile maisha nimepitia kwa huyo bwana wangu, kukosa mtoto alikuwa ananifanya madharau sana. Alikuwa anakuja na wasichana tunarara kitanda moja. Juu sina mtoto, alikuwa ananiambia mimi ni gunia aina kitu. Sasa nikaona sasa huu nimuondokee niende nikae kivyangu. Inakuwaje alikuwa anakuambia kwamba nakuletea mwenzako leo? Huyu mwenzangu, huyo msichana alikuwa urafiki na yeye. Sasa alikuwa amenipeleka kwa nyumbani. Sasa nikikuja akijua anakuja leo, anaambia huyu msichana arudi kwako, bibi yangu anakuja. Sasa huyo msichana nikikuja, alikuwa anakipitapita akaniambia sasa wewe rudi nyumbani unanibo. Sasa mimi naboa huyo msichana na ujue ni rafiki ya bwana yangu. Sasa ilibidi tulipigana na huyo msichana. Tulipigana randa tukaumisana na hata nikapelekwa kotini. Nikapigwa fine, nikatolewa fine, nikatoka. Sasa mimi kutoka kurudi kwa nyumbani kwa bwana, mimi nilienda nikachukua vitu zangu. Nikasema sasa huyu pale ananielekeza, tatuma nifungo. Acha niondoke. Na alikuambia kwamba hakutaki kwa ajili hao. Alikuwa ananitaka, alikuwa anataka nikae kwa nyumbani kishagi nilimange. Juu huyo anasaa juu hata hiyo wakati tulikuwa tunachapana alikuwa na mtoto wake. Mimi huyo msichana kuingia kumuona katoto amebeba. Nikaona huyo mtoto anafanana na bwana yangu kabisa. Nikaona anafanana na bwana yangu kabisa. Sasa wakati tulipigana na bwana yangu kumpeleka msichana Mtibwa, akaniambia pana huyu msichana atakaa hapa ni Mtibwa akiwa hapa. Mimi nikanyamaza tu. Kukaka akaniambia unajua aje Wester, huyu aendi pahali, mnakaa mkiwa wawili. Ndio nikamwambia bwanangu, uyi si hata ungefadhali ungeniambia nikutafutie msichana.
juu sasa huyu vile tumepigana hata nipatia heshima. Akaniambia pana. Nitakaa na yeye. Lakini wewe sikutupi, wewe nitakupeleka nyumbani. Mimi nikamwambia na sema Gishagi inamaanisha kwamba mko mnaishi mjini. Tulikuwa tunaishi hapa Nairobi naye, lakini mimi akanituma kinyumbani kwao, nilikuwa naenda nyumbani kwao, nilikuwa naishi nyumbani mimi. Naye anaishi hapa peke yake. Sasa kaniambia sasa wewe ndio utaenda nyumbani nibaki na huyu. Huyu akona watu. Nami nikamwambia hapana, huyu ana saa niye ungepeleka huko alimie watoto. Mimi naenda kulimia nini? Nikamwambia siwezi enda kulimanga ukichukua chakula ukiletee huyu ana saa. Tu exchange huyu aende mimi nikae Nairobi. Kabisa. Nikaona anataka huyu akona watoto akae hapa, mimi niende wapi? Waletee chakula. Mimi nilimianga nikuwaletee chakula. Hapana, mimi nikasema hiyo. Akanituma tu bado nyumbani, akaniambia enda. Mimi nikaenda. Unajua ukiwa mdogo hii kupenda kukipata bwana, unaona sasa mambo yako sasa imekufa imefika sasa ni wewe na bwana. Sasa siko nikitaka kutupa hiyo mabwana. Juu sasa ndiko naona kimtuma taenda wapi? Juu siko nime unajua msichana mdogo nilikuwa sasa nimempenda yani. Nilikuwa nampenda na hii ndiko nikamsana kadogo. Sasa ndiko na yule msichana ambaye amekuletea pia ni mdogo. Ni mdogo. Sasa mimi nikaona sitatupa bwana. Wacha niende kwa nyumbani nikae kae. Nikakaa nikakaa. Bado anako na yeye. Kukaa ndio mimi nikarudi nikakuja Nairobi. Kurudi Nairobi nikaona bado wanaendelea wanakaa tu. Na ulivorudi Ushago kulima na kila kitu, mahusiano yenu yalikuwaje? Unajua kukuwa na simu. Sasa alikuwa anakuja. Hakuko na masalimu na kuongea nini juu hakuna simu. Sasa niko nastukia namuona anakuja naenda. Kukakuja siku moja akakuja, niko nafanya biashara. Niko nanunua vitu huko, nilikuwa nanunua maboga kwa watu wa kulima, nikipeleka Nyahururu. Nikinunua mahindi, nikipima, nikipata pesa nakuja Nairobi namletea pesa. Ananiambia hizo pesa nimerete nipeleke bank na jina yake siku ya mrefu. Pesa ni zangu. Nilikuwa nakomboa mashamba ya mahindi. Lakini nikiuza nilikuwa namletea pesa. Ananiambia hizo pesa nimerete peleka bank na jina yangu. Hiyo ndio tulikuwa tunafanya. Na hata tulikuwa tumenunua bablo kabroti na yeye. Lakini sasa kuachana hiyo kabroti akanitupa hivyo mimi. Najua mtu ana mtoto wewe sikupatia kitu na mwanaume jua kuna kitu umeenda na uko unapeleka na jina lake. Na jina lake. Juu siku ya mrefu kama ni saa hizi wesi. Sasa inapeleka na jina yangu. Tukaenda hivyo nikaona sasa hii maisha. Sasa mimi nikukuja mara kumwambia sasa mimi siendi nyumbani, sirudi huko, unanitumia vibaya. Nikamwambia sipeleke huyo analima aenda kalime haki. Mimi nalimia nini kusema kweli. Mimi nikachukua mizigo nikaenda kwa mama yangu. Wakanikuja na baba yake, mimi nikasema hapana. Wacha nikae kivyangu. Mimi sasa nikakuwa kukaa kivyangu, ndio sasa nikasikia kuna kasiramu kana patiano na chief. Nikaambia mama, nilikuwa nikaka ka hoteli. Nikaambia mama itu pesa, wacha ninunue hiyo kasiramu nimeambiwa. Nimeambiwa hapo. Na ulivoachana na mume wako, ulimwachia zile pesa ambazo ulikuwa ukimwekea kwa banki. Sasa sisi haikuwa joint. Sasa ningefanya aje haikuwa joint. Ukamwachia tu. Sasa ndio nikatika kuna pale kuna uso. Lakini nilihangaika sana. Unajua sasa mtu alimesoya kukaa na bona sasa ni sasa na mimi peke yangu sasa. Ndio nikatafuta tu pesa. Nilikuwa naenda kibarua. Nikapata tu pesa nikakaa hoteli kakupiga watu wa mijengo. Tuchapu na kachai hivyo. Akaendelea, nikapata pesa, nikaambia msichana mwingine, akisikia pali kuna uso aniambia, juu sikuwa nafahamu huyo sehemu vizuri. Ndio akaniambia kuna pali nimepata hapa juu kali ghetto, pana tafuta tu 3,000. Nikatafuta 3,000. Ya kukodisha? Aha. Kununua? Hiyo nikanunua huku wakipatiwa tibure. Watu wa mwanzo walikuwa napata bure. Lakini juu niko hapa karibu na stage, hapo tulikuwa tunatoa kikika kitu. Ni area gani hiyo? Ni hapa Maroroi. Okay. Hapa juu kali kwa ghetto. Sasa nikatafuta 3,000. Kujua hiyo kasemu nilinunua nilikuwa ya mtu. Okay. Mimi sikupata kwa chifu. Ni mtu aliniusia. Nikapata hiyo mama akanipatia ni 3,000. Nikanunua sasa nikakaa hivyo nikakosa pesa ya kujenga.
Mm-hmm. Hapa pali kukakaa mpaka nikatafuta pesa ya kujenga, ndipaka nikapata pesa nikajenga kanyumba tunyumba ya mabati. Mm. Turumu tutatu nikajenga. Tukakaa. Kukasi ndio kulichomeka. Mm. Kuna kijana toka jirani yangu alikuwa anauza bangi. Mm. Na anakunywa. Mm-hmm. Hiyo majani yake alikuwa anapiga kama trungi. Mm. Sasa akachoma nasema usiku anaonanga manyoka. Si sasa ndio akachoma akaenda kanunua diseli ya gari. Mm. Ni sawa ni petro. Mm. Hii gari sina kango. Akaenda Rwasambo akanunua kibuyu mzima. Akakuja akachoma. Mimi nimerara walikuwa amerara walefi. Mm. Nimerara nikasikia mambo kijana mwingine akasema, "We, mama kaka umerara na Jairo amechoma." Mm. Amechoma na umelala. Hey, kutoka hivyo ile moshi nikaona moto. Sasa nikuenda. Mhm. Na sasa niko na kaka kama mtoto, nilikuwa na kaka mtoto akakasana nilikuwa nako. Ulikachukua wapi? Nilipeleka na kazini yangu hospitali. Mhm. Kalikuwa kwa hospitali. Unajua siku nunua nikupatia mtu anapatia yangu, tupatie mashida yako na kupatia kama mtoto. Nikamia mimi niko na tamaa sana kulea katoto. Nasikia na tamaa. Juu hata nilikuwa nikibeba watoto wa wenyewe. Niko na tamaa kulea katoto. Mhm. Ndio nikaambia nikapatia kama mtoto kadogo. Kalikuwa katoto kadogo tu. Nikibio nikapiga simu nikaendea kama mtoto. Mhm. Ukienda huko kwa kutataka mtoto naenda unaandikishwa kana pimwa juu aweze kupatia mtoto wako na amegojeka juu mtoto wa kulea. Nikauliza unataka nini? Nikataka kijana au kasichana? Nataka kasichana. Mhm. Ndio nikaambia simu kujia mtoto. Nikakuja kasika mtoto kaka. Uko umetamani sana kesi ya kwamba umetafuta kila mahali. Eh? Uko umetamani sana kuwa na mtoto wako mwenyewe. Nilikuwa nikiwa nisema hata nikipata wajili kwa jia nitachukua nile. Mm-hmm. Nilikuwa nimesema hata nikipata wajili, nilikuwa hata naomba sana nipate kabuka mtoto kwa jiko wa barabara nile. Mm. Sasa hapo nikaona nikapata kama mtoto, nikakuja na kama mtoto yangu, nikalea kama mtoto wangu. Akiwa na miezi mingapi? Nika siku hiyo hiyo kwa kalikuwa siku kwa hiyo siku. Alikuwa amezaliwa tu? Kalikuwa kama saliwa siku. Sasa unaona kalikuwa kama saliwa siku, kalikuwa na kilo 2.5. Mhm. Nikaambia na madaktari nikafunike vizuri sana. Kasifurute baridi jukwa nikadogo. Mhm. Sasa nikaendelea kukaa kwa nyumba, singe hata pahali sasa. Kukaa kwa nyumba nikukalea mpaka kakakuwa kama mtu anatembea sasa. Mhm. Nikalea mtoto wangu. Oh. Siku kumaliza hapa kwa nyumba tukachomeka. Kwa kuchomekea na nyumba. Mm-hmm. Sasa ndio watu walichanga. Tukajenga uka nyumba kengine. Mm-hmm. Sidiyo sasa nikarudi kwa nyumba yangu. Na mtoto wako. Na mtoto wangu. Mm-hmm. Hata hiyo siku kwa mtoto kangechomeka, juu mimi siku kwa nyumba, nilikuwa nimekomboa pahali nilikuwa nikiusa changaa. Nilikuwa nakiusa sanga hiyo wakati. Mm-hmm. Juu sasa hile kibarua nilikuwa naenda na nimepata mtoto suweza enda kibarua na kaka mtoto. Mm-hmm. Sasa ikadibidi niusa changaa. Ndiyo nituweza kulea kama mtoto. Nikuwa nimekomboa kanyumba pahali. Mm. Haka katoto nilikuwa nataka kukafungia kwa nyumba. Niende nikause pombe na hako. Mm. Kaka katalia kwa jirani kwa huo. Kwa jirani hapo nausia pachanga. Kaka kataa kakasama siendi nyumbani. Mm-hmm. Kaka jificha. Kange chomekea kwa nyumba. Mm. Sasa nikuwa ndiyo nikasikia mtu anakuja ambio. Akasema, "Oh, mama kaki. We bado umekana kwako kumechomeka." Mm-hmm. Ndiyo sasa nikakimbia. Nikaona nikweli kumechome. Ni kweli kumechomeka. Nilikuwa nimeuza changaa na tukafunga changaa. Mhm. Kasoto kakatalia kwa mwenyewe. Mhm. Ndio nikasema acha mimi niende kwa nyumba, ndio nikuja nikachuku. Mm-hmm. Nikakuja na kakachukua ndikuta tukalala. Sasa ile tumelala ndio nikasikia huyo kijana aniniita, "Mama kaki umelala na nyumba inachomeka." Na nyumba inachomeka na wewe umelala. Kuamka nikakuta moto kwa hiyo nyumba. Moto inawaka. Woi. Mimi nikamtoto nilifuruta. Tukatoka nje kuvuruta tukatoka nje na mtoto nikamweka hapo nje. Mm-hmm. Sasa nikwanza mbio nikakabeba. Nikudesa ni mbio juu unajua moto ilikuwa na imesikana na mastima na magasi wale wako na meko. Mm-hmm. Nikachukua mtoto wangu nikabeba. Sasa nikutoroka. Tukifika kwa barabara nikasikia nimetetemeka sana. Nikasikia nimeshiwa na nguvu nikakaa chini. Kama mtoto anatembea nikakaweka chini. Kukaweka chini ndio sasa nianze mwendo sasa kupitia huyo mtu nilikuwa napiga makelele nasikia kama inakufuata. Mimi kuamuka, sasa watu wata kijiji wameamuka, ni kutoroka. Mm-hmm. Mimi kuamuka pali, nisike nimepumzika, nikachukua, ule mtoto nipata kwa barabara, nikabeba. Mm-hmm. Sikuangalia mtoto gani nimebeba, mimi kukimbia.
tukafika pale kunaitwa Gabriel, kanisa inaitwa Gabriel. Hapo ndio nikaangalia, nikasikia kasauti toka nyoka kitoa sauti. Nikaangalia. Wao isi mtoto wangu nimebeba, ni wa wenyewe. Mtoto wako umemwacha. Mimi wangu nimemwacha. He, nikakauliza, na wewe umekujaji kwa mgongo yangu? Nikamtoto kadogo akakuongea. Sio nikakaeka chini. Sasa nikurudi tena mbio. Kurudia wangu. Nikirudi hapo nikakuta mama amembeba. Akaniambia, mama kaki, kwani uliacha mtoto wangu wako? Nikamwambia, mimi niko nimebeba mtoto. Sasa wakati mtoto ameongea ni dimana si mtoto wangu huyu. Ndio nikachukua sasa mtoto wangu. Tukaenda na huko mbali sana tena kakimba na huko. Sasa moto ikisimwa mimi nilikuwa nimeenda. Ndio nikasikia watu wakisema sasa moto umetulia, turudi. Kurudi na kweli nikakuta moto imesimwa. Kila kitu kimetomeka. Kuna kitu mimi. Kila kitu ikatomeka. Tulikuwa tunaomba kulala kwa majirani, kutafuta pahali pa kulala. Ndio watu wakachanga tu pesa, tukajengewa tu nyumba. Kuna huyu chairman anaitwa Faith wa kijiji wa hiyo jua kali. Ndiye alitutafutia mabati, tukajenga. Sasa mtu akarudi kwake. Sasa kurudi kwa nyumba, sasa una nime ile kazi ya changa sasa nimeacha. Nilikuwa ni kazi ya kukipisana na askari. Nikaona sasa hii, wacha tu niache. Taniletea shida. Nikaacha na sasa na hiyo kazi. Sasa nikupangana na kamtoto kangu. Na maana tu biashara hivi nikipata kitu. Hivyo, tu biashara tudogo hivi. Tusukuma, nikipata tudoma. Na usangara ukapata kitu ya kukula. Na sayo, kani ukakana kukua. Nikakapeleka shule. Kakaanza kusoma. Kusoma, katoto kakaanza kusoma. Sasa hapo kamekuwa kakubwa. Sasa watu wameanza kukaeleza maneno. Kaeleza maneno. Kwa nata suri hataki. Nikikaperekea chakula lunch, mwalimu ananiambia ani ajaingia shule. Hapo ana miaka mingapi? Sasa ako na miaka saba, hapo hivi, miaka nane. Miaka saba nane. Nane hapo. Shikili hapo Esther. Unasema miaka saba nane, mtoto wako ambayo ulimuita jina ani. Akaanza kukubadilikia. Sasa hapo ameanza kupatiwa maneno. Na ni mtoto ambayo ulikuwa unajua kwamba ataweza kubadilisha maisha ya. Akaanza sasa hata shule hataki. Shikili hapo mtazamaji. Tunapumzika kidogo, alafu baada ya muda usio kwa mrefu tutarudi na mengi zaidi, usiende mbali. We'll be right back.